Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ikhtilafu hizi zisitupelekee sisi tukagawanyika, tukaufanya msikiti kama nyumba ya wake wenza, tukashindwa kushirikiana katika mambo ya kidini. Na siwezi kuwa na chuki kwa sababu yule ni mtu wa Shafi, siwezi kuwa na chuki kwa sababu yule ni mtu wa Maliki. Na sio kwamba sina msimamo, na msimamo wangu ni msimamo wa Kishafi. Kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu yenye mapungufu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yanatupelekea sisi leo tunashindwa kulitekeleza kiukamilifu agizo hili la kulingania ni ikhtilafu. Ikhtilafu, tofauti ya kimitazamo, ni vitu ambavyo hatukuvianzisha sisi, tumevipokea pengine kwa mashaikhi ambao tuliosoma kwao na wao walitofautiana. Kuna maimamu tunawaheshimu katika Uislamu kama Imam Malik, Imam Shafi. Hawa katika tarikhi walikhtilafiana katika baadhi ya mambo, walitofautiana katika mitazamo, walitofautiana katika kutekeleza kwao majambo. Ibada moja wakatofautiana mtazamo, namna ya kuiendea, namna ya kuitekeleza. Ikhtilaf tulizokuwa nazo katika nyakati za leo zimepelekea tumeshindwa kulinganiana. Da'wa ya leo imedhoofika, imekuwa ni special kwa watu fulani. Ikhtilafu zimekwenda kutugawa. Mtu ambaye anafuata misimamo ya Imam Malik, da'wa yake anaifanya kwa watu wa Imam Malik tu. Huwezi kumkuta amechanganyikana na jamii ya watu wengine akiwafanyia da'wa. Mtu ambaye anafuata msimamo wa Imam Shafi, da'wa yake ni kwa watu wa Shafi tu. Kwa lugha nyepesi, lugha halisi, ni ngumu sana kumkuta leo mtu wa madhhabi ya Shafi amesimama msikiti wa Ansari anatoa mawaidha. Na ni ngumu leo kumkuta mtu anafuata misimamo ya Maliki yupo kwa watu wa Shafi anatoa mawaidha. Ni ngumu sana. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu ikhtilafu zimetugawa. Yani nikwambie ukweli, hakuna yoyote, hakuna namna ambayo anaweza akafanya Muislamu, Sheikh au mwanachuoni, alafu akamaliza misimamo ya Kimaliki katika dunia hii. Hakuna namna, hakuna uwezekano wa mwanachuoni yoyote anaweza akafanya akamaliza misimamo ya Kishafi kabakia Kimaliki. Hakuna. Misimamo hii ipo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Kwa nini si tujigawe? Ifike wakati tushindwe kupeana da'wa ati kwa sababu huyu ana msimamo huu na msimamo huu. Tukumbuke ya kwamba katika tofauti ya misimamo hii kuna mambo ambayo hatuna tofauti nayo. For example, swala ziko 5. Tutakutana misikitini tutaswali, hakuna mwenye swala 4, mwenye swala 5. Mtu wa Imamu Shafi anafuata misimamo ya Imamu Shafi anapozungumzia umuhimu wa swala ya faradhi na ulazima, ndio ule mfumo ambao atautumia mtu wa misimamo ya Malik na itikadi ya aqida, ndio ile swala ya faradhi lazima, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Sasa jinsi ikhtilafu zilivyotugawa leo hii, mtu wa misimamo ya Imam Malik hawezi kwenda kuongea na watu wa Shafi kuelezea umuhimu wa swala, kwa sababu atakutana nao wapi? Haendi kuchanganyika nao, hawafuati, haendi nao, hashirikiani nao. Lazima tuelewe kwamba ikhtilafu hizi zipo ndugu zangu. Tofauti hizi sisi tumezikuta. Sasa zisitugawe kiasi ya kwamba kuna baadhi ya mambo ya msingi tukashindwa kushirikiana kuyafanya ati kwa sababu huyu ana mtazamo huu, huyu anasoma maulidi, huyu asomi, basi tukaletiana mpaka vurugu kwenye sala. Faradhi ni ile, adhuhuri ni ile, alasiri ni ile, magharibi ni ile, tukashindwa kuwa na utulivu katika sala ati kwa sababu hapa tumechanganyikana na Maliki, tumechanganyikana na Shafi. Hakuna misikiti inaweza kuwa na mitihani hasa kama huu, kwa sababu unakuta ni msikiti mmoja una watu wa namna mbili tofauti, una watu wenye misimamo miwili tofauti. Sasa kama kila mmoja atatumia jazba kwenye msimamo wake, huu hautakuwa Uislamu. Kuna mambo hayana ikhtilafu, na hayo ndio mambo yanatuunganisha Uislamu wote. Sasa kitu sahihi tunataka tufanye nini? Vile ambavyo tumetofautiana katika misimamo, tubakie na misimamo yetu. Vile ambavyo havina tofauti ya kimisimamo, tushirikiane, kwa sababu ndio Uislamu wenyewe. Alafu pia kwa namna hiyo itatupa fursa ya kupigana da'wa. Mkikutana wewe mtu wa msimamo wa Maliki na wewe wa Shafi, wote mnakunywa kahawa, mkikutana kwenye kijiwe kimoja, basi wewe wa Maliki unayo fursa kumwambia mwenzako, wewe bwana maulidi bid'a bwana, na huyu anaweza kumwambia bwana hapana, wewe unakosea, sio hivyo, mkapata fursa kujadiliana. Lakini kama kijiwe alichokuwa mtu wa Shafi wewe ukai, kijiwe alichokuwa mtu wa Maliki wewe ukai, kwa sababu mnatofauti, mtalinganiana lini mtambiana maneno ya dini? Mambo yameharibika. Msikitini hapa tunaswali, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, tayari msikiti shagawanyika, watu wengine washatoka msikitini, hakuna nikubali hata kukaa. Ati kwa sababu gani? Washafi wanaendelea na mambo yao. Aya, angalia sasa kaujinga kadogo sana. Katika swala la dua baada ya sala tulipotofautiana ni kwamba watu wa misimamo ya Maliki wanaamini dua kwamba inafanyika baada ya sala, wanaamini istighfari inafanyika. Tulichotofautiana ni kwamba ni sisi wengine tunatumia tasbihi, wengine lazima watumie mikono. Hivyo tulichotofautiana ni kwamba wengine atafanya dua kila mmoja kivyake, mwingine watanyanyua mikono wataombea na dua. Sasa
kuna uharamu gani yule ambaye anafanya dua kimya kimya akakaa pale pembeni baada ya kumaliza sala akafanya dua yake kimya kimya, wenzake mnyanyua mikono wanaomba dua, yeye asinyanyue akaendelea na dua zake? Nini kinachomkimbiza atoke msikitini akakae nje akaukimbia msikiti? Yani nini kinamkimbiza ukatoka nje ukakimbia msikitini? Alafu wakati mwingine unamkimbia dai aliyosimama hapa ambaye hazungumzii maulidi, anazungumzia umuhimu wa kusoma Qur'an, wewe hausiki na Qur'an. Hatuwezi kupigana dawa kwa design na tutagombana. Misimamo hii tukitilia jazba, ndugu zangu, tutagombana. Siku utakuta imamu wa hapa na mwalimu wa pale wameshikana mashati wanapigana ngumi. Kwa sababu gani? Walitumia jazba. Hebu tuangalie ikhtilafu zetu. Je, kuna mambo ambayo hatuna ikhtilafu nayo, tuko sawa sawa, tushirikiane kwenye ile mambo ya sawa sawa. Tukifika kwenye mambo ya ikhtilafu, kila mmoja analifanya kulingana na mtazamo wake. Alafu hebu angalia watu, Imam Shafi na Imam Malik ni mtu na mwanafunzi wake ati hawakuwahi kugombana wala kutukanana, hawakuwahi kuitana watu wa motoni. Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa vitu vinasababisha da'wa zetu ziwe ngumu sana ni ikhtilafu, na sisi tunazichukulia kwa jazba. Angalia makafiri, bado pia tuna nafasi ya kushirikiana nao kwenye mambo ya kijamii. Hivi huoni uzito huu? Vipi huyu mtu wa Malik na mtu wa Shafi wasishirikiane kwenye mambo ambayo hayana ikhtilafu? Ikiwa tu Muislamu na Mkristo wanaweza kushirikiana kwenye mambo ambayo hayahusiani na dini, vipi hao Waislamu? Yaani leo hii imekuwa afadhali Mkristo na Muislamu ushirikiano wao kuliko Muislamu na Muislamu. Ni tatizo hilo. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim.